Kwa kweli, historia imejaa matukio ya kushangaza. Lakini, huenda hakuna lililoshangaza zaidi kama mfululizo wa mambo yanayofanana katika mauaji ya marais wawili maarufu wa Marekani. Abraham Lincoln na JFK, yani John F. Kennedy. Katika makala hii, tutachunguza kwa kina mambo haya ya kushangaza yaliyo jawa na mafumbo na visa vya ajabu vinavyoweza kukufanya ujiulize ikiwa haya yote ni ajali tu za historia au kuna jambo kubwa zaidi lililofichwa nyuma ya pazia. Usemu ya kwanza ni siku ya mauaji ya marais hawa. Kila hadithi kubwa huanza na tarehe yake. Abraham Lincoln aliuliwa mnamo tarehe 14 Aprili mwaka wa 1865, siku ya Ijumaa. Karne moja baadaye, John F. Kennedy pia aliuawa tarehe 22 Novemba mwaka wa 1963, siku ya Ijumaa vile vile. Je, ni bahati mbaya tu kwamba viongozi hawa wawili wa taifa walikutana na hatima yao mbaya katika siku sawa ya Ijumaa? Au kuna nguvu za giza zilizokuwa zikifanya kazi nyuma ya matukio haya? Sehemu ya pili, tutaangalia waliochukua nafasi zao. Baada ya kifo cha Lincoln, nafasi yake ilichukuliwa na makamu wake Andrew Johnson, ambaye alikuwa mdemokratiki kutoka kusini. Wakati Kennedy alipouawa, nafasi yake ilichukuliwa na Lyndon B. Johnson, naye pia akiwa mdemokratia kutoka kule kusini. Mbali na kuwa na jina moja Johnson na wote kuwa wanademokratia wa kusini, inaonekana kana kwamba historia ilijirudia kwa njia ya ajabu. Inawezekana vipi kuwa viongozi hawa wawili waliokuwa na majina sawa na historia zinafanana walipata nafasi hiyo ya uongozi chini ya hali zile zile? Katika sehemu ya tatu, tutaangazia majina ya wauaji. Wakati tunapotazama majina ya wauaji, kuna fumbo jingine linalojitokeza ambalo bado halijafumbuliwa. Muuaji wa Lincoln aliitwa John Wilkes Booth, na muuaji wa Kennedy alijulikana kama vile Lee Harvey Oswald. Kila jina linajumuisha herufi 15. Masala. Je, kuna maana yoyote ya kisiri iliyofichwa katika idadi ya herufi? Au ni mlinganisho tu wa kiajabu? 4. Tutaangazia mahala pa mauaji. Lincoln alipigwa risasi akiwa ndani ya ukumbi wa mchezo wa Ford. Kennedy naye kwa upande mwingine alipigwa risasi akiwa ndani ya gari la aina ya Lincoln.
lililotengenezwa na kampuni ya Ford. Je, hii ni bahati mbaya tu au pia ni fumbo la kihistoria? Mkusanyiko huu wa mambo yanayofanana hawezi kupuuzwa kwa urahisi. Sehemu la tano ni majumba na magala. Fumbo la ajabu linaendelea pale tunapochunguza jinsi wauaji walivyohusiana na majumba na magala. Lincoln alipigwa risasi akiwa kwenye ukumbi wa michezo na muuaji wake alikimbilia kwenye gala, yani barn. Kwa upande mwingine, Kennedy alipigwa risasi kutoka kwa gala na muuaji wake alikimbilia kwenye ukumbi wa michezo. Sadfa hiyo. Njia hizi mbili za kifo zinaonekana kuunganishwa kwa njia ya ajabu, kana kwamba ni sehemu ya hadithi moja iliyoandikwa kwa kalamu ya giza. Katika sehemu ya sita tutaangazia vifo vya wauaji. Hakuna mwizi ambaye hakamatwi. Basi na wahenga wakasema kuwa siku za wezi ni 40. Wote John Wilkes Booth na Lee Harvey Oswald waliuawa kabla ya kufikishwa mahakamani. Booth aliuawa baada ya kukamatwa kwenye gala la shamba, na Oswald aliuawa na Jack Ruby, mfanya biashara wa klabu za usiku, kabla ya kufikishwa mahakamani. Je, kufanana huku katika hatima ya wauaji kunaashiria mkono wa siri wa ajabu unaosimamia haya yote? Ni swali tu. Katika sehemu ya saba tutawaangazia wake wa marais hawa. Wakati wa mauaji hayo, wote Lincoln na Kennedy walikuwa na wake zao pembeni. Mary Todd Lincoln alikuwa kando ya mumewe aliposhambuliwa. Vivyo hivyo, Jacqueline Kennedy alikuwa karibu na mumewe aliposhambuliwa. Kuwepo kwa wake zao wakati wa mauaji haya kunaleta hisia na huzuni na majonzi, lakini pia kunaongeza uzito wa mlinganisho huu wa ajabu. Sehemu ya nane tutaangazia vifo vya watoto wao. Wote Lincoln na Kennedy walipoteza watoto wakati wakiwa ikuluni. Lincoln alipoteza mwanawe William Wallace Lincoln mwaka wa 1862. Kennedy naye alipoteza mwanawe Patrick Bouvier Kennedy mwaka wa 1963, miezi michache kabla kuuawa kwake. Hii ni dhihirisho lingine la huzuni na majonzi yaliyoikumba familia hizi mbili, na ni fumbo linaloendelea kuzua maswali mengi kuliko majibu. Tisa, wakati wa kuingia katika siasa. Ikiwa bado haujashangazwa na matukio haya, hebu fikiria hii. Lincoln alichaguliwa kuwa mwanachama wa Congress mwaka wa 1846. Miaka 100 baadaye, Kennedy alichaguliwa kuwa mwanachama wa Congress mwaka wa 1946. Masla. Lincoln naye alichaguliwa kuwa rais mwaka wa 1860.
naye Kennedy alichaguliwa kuwa rais mwaka wa 1960. Ni kana kwamba historia iliamua kujirudia kwa njia ya ajabu na kutoa nafasi kwa ajali hizi za kushangaza. Kumi, na la mwisho ni ulinganisho wa changamoto za kisiasa. Lincoln alikuwa anapambana na changamoto za kisiasa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, akitetea haki za watu weusi na kudumisha umoja wa taifa. Kennedy naye kwa upande wake alikuwa katika kilele cha harakati za kiraia, akitetea haki za watu weusi na kuhimiza usawa wa jamii. Marais hawa wawili walioishi katika nyakati tofauti walikabiliana na changamoto zinazofanana, na wote wawili waliuawa kabla ya kukamilisha juhudi zao za kisiasa. Basi mtazamaji, mfululizo wa matukio haya unaonekana kupindukia mipaka ya bahati mbaya. Inaonekana kana kwamba historia yenyewe ilijirudia kwa njia isiyoweza kuelezeka, kana kwamba kuna nguvu za ajabu zilizokuwa zikicheza na hatma za watu hawa wawili. Mlinganisho huu wa mauaji ya Abraham Lincoln na JF Kennedy umekuwa ni fumbo lisiloisha, linalowafanya watu kujiuliza, je, haya yote ni matokeo ya bahati mbaya tu, au kuna zaidi ya tunavyoweza kuona? Huku maswali yakiendelea kuibuka, jibu kamili linabaki kuwa fumbo la ajabu linalotanda juu ya historia ya Marekani. Je, baada ya kuangazia matukio haya yote ya kiajabu, unadhani kuwa haya yalikuwa tu ni bahati mbaya na historia kufanyika, au kuna mkono fiche mahali fulani?